Waathiriwa wa mkasa wa shambulizi la kanisa la Likoni hatimaye wamekabidhiwa msaada wa fedha wa shilingi milioni 2.2 kutoka kwa shirika la habari la Standard Group. Kila familia iliyoathiriwa, miongoni mwao familia sita zilizopoteza jamaa zao na walionusurika kifo, wamepokea hundi ya shilingi 110,000. Fedha hizo zilizopatikana katika kampeni kabambe iliyoongozwa na Standard Group zilikabidhiwa muungano wa makanisa Mombasa na shirika la msaada mwekundu la msalaba mwekundu kunradhi ili kutolewa kwa familia hizo. Asante kwa interreligious leaders ambao wako hapa na viongozi. Mimi kama one of the victim, tunashukuru sana kwa mchango wenu, kwa vile mmeweza kutusaidia. And we are asking Kenyans in this county tuwe open kwa Wakenya wengine. Pesa ya serikali ni ya serikali, ikitolewa tu spend, Wakenya wajue vile inaenda, sio tu kufanya maneno under the table.